Bwana unakaa kabla hujafungua? Nilikuwa nafanya kazi nyingine huko mama. Nilikuwa nafanya kazi. Umeisha sana? Nimeoga hata karibu kidole. Pole pole mama, pole. Pumzika hapa. Ndio nimekuja nikuje nitembelee nile atriska kuna nimeona tu kuna development nile 2-3-1. Hai lakini mama, acha anga hizo lakini. We're not going to stay for long. Unajua ni Easter. Hey. So this one problem. Unajua lazima tupike unleavened bread na bitter herbs. Unajua tumepitia mambo mingi. Unajua. So lakini kuna shida moja. I wanted kasafuria. Sufuria. Lakini mam, yes. Tutarudisha before nani akuje. Before Ben akuje. Atanunua ingine. Atanunua. Mam, si unamjua vizuri. Unamjua. Ni tutamwambia uniuzie mtamani mari. Haya, afa. Imagine you never fire tukosane. Tukosane je sufuria. Wewe mam, si unamjua. Si unamjua vizuri. Haina mabwana big. Wewe nipatie sufuria. Mimi ndio nipike hizo bitter herbs, nikule. Nilie, Yesu akufe, afufuke. Me that that thing. Sawa mami. Ndiyo hii, lakini wajua utasikwizi kwa muka, inanishita. Maki mpole, pole. You go and prepare. Sawa mama. Tulilia Yesu. Sawa. Wewe baki, hata nashukuru mwanaume wako leo ndota betray. Mama acha kumta Judas. Mama ni mbele somo na mta Judas lakini. Najua tani hata betray. Mama kwanza mshukuliaga aje. Imagine ni mpoa, wewe ndo unamwonanga hiyo mtu mbaya. Nikimudu tu hivyo. Acha hivyo mama, si mbele changu. Na mtoto wako, bye mama. 2 hours later. Madhi umiwezi nibeba hivu. Ataka mani mechukua msichana hako umiwezi nibeba hivu. This is a public toilet. Get out, you knock until ujifuza etiquette. Right now. Get out. Get out. Get out. Sorry. Yes, come in. Yes. Ulikuwa unaigeva mara ya kwanza ukiwa unajua nani tempa. Hata ujui kuwa mkuu wa mzazi. Sasa haukufuzwa Kiswahili shikamo. Shikamo madhi. What brings you to me? Sufuri yangu, usijifanye ujui madhe, mi sufuri yangu ndo nimekujia. Umekujia ile metari recording ya kupikia chakula. Sasa madhe ulichukulia sasa juu niko na msichana wangu, sasa unanidiza na sufuria. Hata sisi tunataka kusherehekea Easter. Je, ulikuwa nadhani nilikuwa naenda kupikia nayo disciples la supper? Nitakununulia yako basi madhe. Utaninunulia yangu? Mahali nishindwa kutoa, sufuria ndo utaweza kununua. Si nilikwambia masidi kidogo kidogo tu nitamtolea madhe. Unajua sasa hivyo sufuria imekuja nitakata dhati kwa ile pesa nadhani. Kwanza hata mimi nimekuwa nikiangalia hivi na masi nikaona mtakufa na shida. So I went and spoke to my friend akaniambia kuna kazi ya washman huko Bugamu. Ni kazi ina make sense madhe. Ikuje iko na akili kwa kushida. Jawabu siku na mshahara mwisho wa mwezi. Wanataka nini? Makaratasi yako. I can really want to see what you scored in school and see what you got. Madhe, wacha basi niende hiyo makaratasi. And for 1 minute I'm not your mother. Mimi ni mamake Masi. Ni sawa sawa. Madhe hata hiyo kitu kiingia by the nitakwacha hiyo sufuria. Kanyaga kubwa kubwa kienda. Wacha nikupe madhe. Mama ndio hizi makaratasi zangu. Ndio makaratasi yako. Kajuele boys. Yes. Mathematics D. D. Na unashangilia. Deviation, deficiency. Ulikuwa na upungufu wa namba. Okay, let's go to next. English ulipata E. Kumaanisha masomo ilikupiga exile ama ilikuwa extinguish. Wacha tuangalie physics ulipata nini? Champion. Physics, you had a very outstanding E, electric shock. Hapo nikitaka kukusaidia, this is too much. Madhe, wacha ikae. Reporting very devastating. Wacha ikae. Hata mimi nazaongea vizuri kukuliko. Hata in fact hizi nilikuwa nimeomba mtu, hizi hazikuwa zangu. Hazikuwa zako, so you are trying to fake. Sisi tutapea basi supea masi. Nipea masi? Pea masi. Masi ya zaorema na kisiponyo. Mimi wacha nchukua sufuria yangu. Pia ni mkebe ya kibo, peleka huko kwenye mkono na peleka. Get out. Tetemesha devu kiadaga. Mama. Tetemesha devu kiadaga. Madhe na unaona. Madhe. Mambo ya kunifuatilia mimi. Bana toka nje. Mimi nitaleta masi wako kwa nyumba mimi. Rudishe hapa. Rudishe hapa. Utakuwa unaniibisha masi. Sijui nini alikujia kwako. Sijalinipenda. Sijalinipenda kwa sababu niko na nyumba mzuri. Eh. 3 1 and 3 but 6 ndio unaita nyumba. Mea haraka nje.